Chairman, pole sana. Hebu tuambie, how are you feeling right now? Mimi naumwa na mimi mwili wangu uko sawa. Mimi sikuwa mgonjwa na mimi sikumkosea Robert Alai, lakini aliamua tu kunivamia. Nikapandisha kioo ya gari wakati alikuja kunitukana kwa gari yangu, na yeye akaona akuje na rungu apasue kioo ya gari, akavunja vunja na akanifikia na akaniumiza. So mimi nataka tu kuongelesha leo, mimi kama Mkenya tu mwenye Mkenya wa kawaida, nataka tu kuongelesha Inspector General of Police wa Kenya. Nataka tu kumkumbusha kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Nataka tu kuambia DPP wa Kenya kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Mimi ningesema kwamba siku kesho ringtone nitaenda nivamie mtu, nataka tu yeye atumie sheria. Nataka kuambia Inspector General of Police, siku mimi kesho nitaenda nipige mtu, nataka tu atumie sheria. So nataka, mimi nashangaa kwa nini kesi yangu inashinda inaenda inapelekwa wapi na wapi, inazungushwa tu round. So mimi nataka tu kusema, nataka tu kuambia Wakenya, Wakenya sisi watu wa kawaida tusi lose hope. Ni kwamba bado mimi naamini Kenya ni nchi ambayo inafuata sheria. Hata kama ni mtu mkubwa, hata kama ni mtu mdogo, ukikosea mwenzako kwa kumpiga, kwa kuchukua sheria mkononi, lazima sheria itatumika. Mimi sitaki kusema mambo mingi kwa sababu naumwa na kichwa, naumwa na mkono, na mimi sijaijulikana kwa kupiga watu. Mimi sifaitingi watu. Hii mambo yote tunafanyanga, sisi tunafanyanga tu kwa mtandao, ni kwa sababu sisi ni entertainers. Entertainers tunafurahisha wa Kenya, kazi yetu ndio hiyo. Lakini mambo ya violence, mimi sijaipiga mtu. So nataka tu kuomba Inspector General of Police na DPP wa Kenya watumie tu sheria ya Kenya. Na inaweza kuwa ni mtoto wao, inaweza kuwa ni wao. Kenya tu, Kenya ni sisi. So lazima tutumie tu sheria. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Juu naumwa, nimelala hospitali, kichwa inaniuma, na daktari wangu